Hii timu ya ushindi wanastahili sifa. Karibu Kiatu popote, hakuna shaka wala hofu. Nayeongea ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ibumu, mwalimu Frankie Alexander Lulandala. Niko hapa shule ya msingi Ibumu tangu 2022 kama mwalimu mkuu. Na leo tarehe 24 mwezi wa 9 2025 ilikuwa ni mahafali ya 43 tangu hii shule imeanzishwa mwaka 1975. Lakini niwashukuru wazazi na jamii kwa ujumla wake, wameungana na sisi na wameweza kutoa michango yao ili tuweze kununua kompyuta ya shule. Jumla ya shilingi 200,000 kama na 24,000 hivi zimepatikana kwa siku ya leo. Kwa hiyo naamini hilo tutalitimiza vizuri. Lakini vile vile mgeni wetu rasmi, kwa sababu tumemwalika karibu mara 3 mara 4 mfululizo, na ni ndugu yetu Bwana Kahise, ametusaidia pia mipira miwili, mmoja mpira wa netball, mmoja mpira wa football. Lakini nje ya mipira ametoa fedha cash shilingi 100,000. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru wazazi kwa ujumla wake, na washukuru watoto wameshiriki na sisi, lakini tumewalea vizuri. Na mwaka huu tulikuwa na watoto 57 tu waliofanya mtihani wa darasa la 7. Mategemeo yetu watafaulu wote, kwa sababu hata maendeleo yao kwenye mitihani mingine ilikuwa iko vizuri. Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Karibu tena shule ya msingi Ibumu. Popote twapoenda tunacha alama, kadi za kipekee twazifanya kwa bidii. Tukio liko wapi twaleta kamera. Kiatu popote, kazi yetu ni ushindi. Kiatu popote, kila kona tunafika. Yes. Unajua watu wanapenda sana kuita St. Ibumu kulingana na mazingira yalivyo ya shule ya msingi Ibumu. Sisi kama walimu tumeona tuibariki iitwe St. Ibumu. Ni shule ya watakatifu hii shule, na historia hii shule kimsingi ilikuwa ni shule ya kilimo hapo zamani tangu inapoanzishwa na serikali. Kwa sisi tumeona ni vema tukatembelea mle kwamba tukaita shule ya mtakatifu Ibumu au shule ya St. Ibumu. Watu wanapenda kuita namna hii. Sawa. Nini neno lako kwa Kiatu TV Media ambapo tunakanyaga? Kwa kweli Kiatu TV mpo vizuri. Mimi nimefurahi, pamoja na kwamba sikupa mwaliko, naomba unisamehe kwa hilo, ila nashukuru sana umekuwa pamoja na sisi. Asante sana.